Niko hapa kujionea mwenyewe maendeleo ya sekta hii muhimu sana kwa maendeleo ya uchumi wetu, hasa kwa mpango ambao unasukuma mkakati wa kuongeza thamani ya mazao ya mifugo, na hali inavyoonekana kuna mafanikio ambayo yapo na mafanikio makubwa zaidi yanatarajiwa. Katika mazingira hayo, tunakuomba usisite kutoa maoni yako, kueleza dukuduku za kampuni hii, kueleza vikwazo vinavyowakabili, ili ofisi yetu na ofisi nyingine za serikali tushirikiane kuvitatua. Na mwisho, ninawaomba kupitia umoja wenu, nimeambiwa mnao umoja na nimezungumza na uongozi wenu, muandae haraka inavyowezekana mawazo na fikra kwa uwazi na kwa utafiti wa kina. Kila jambo mnaloliona ni la mafanikio, mtueleze wapi tuliendeleze na tulidumishe. Kila jambo mnaloliona ni la dosari, ni makosa, ni vikwazo, mimi sipendi neno la changamoto, maana ni neno kila kitu kinatumbukizwa mle. Kama ni makosa, ni makosa, huwezi ukayachanganya na changamoto. Lakini siku hizi makosa yamefanyika, inaitwa changamoto. Makosa yabainishwe wazi, kasoro zibainishwe wazi, vikwazo vibainishwe wazi, halafu mtoe maoni ya namna ya kusahihisha hayo makosa, kuondoa vikwazo hivyo na kutatua dosari zilizopo kwa uzoefu mlionao. Sisi chama cha wafugaji mkoa wa Pwani, kwa miaka hii ya karibuni tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka serikali zetu zote, mkoa, wilaya na maeneo yote. Lakini pia tumepata ushirikiano mkubwa kutoka serikali kuu. Ni kipindi ambacho sisi tumepata ruzuku nyingi kutoka wizarani. Ni muda ambayo tumepata chanjo ambayo asilimia kubwa imelipwa na serikali. Ni kipindi ambacho tumepata viwanda bora kama hii ambayo serikali ya Tanzania ingeweza pia kupeleka mkoa mwingine, lakini imetupendelea sisi kuleta hapa Pwani.